Es que mandaste lo fasta fasta. Vamos a ir. Anda. Moja moja, mamá Nitra. Yo Nitra Doni. Angalia huko. Hivi wewe hakuna taarifa baada ya jana. Kuhusu nini tena madam? Tushakujua hii madam. Yaani kila siku kija hapa lazima utupe habari. Kwa sisi hatuna TV. Ah! Hebu acheni mambo yenu. Sisi wengine hata redio hatuna. Madam utupe habari. Rashid Abdal, ringa sasa. Tumash. Tumekuzana hizo madharau zako bana. Eh, isa jamaa, isiwe issue. Oh madam, utangushe hiyo flow mzee. Kuhusu corona. Hizo ni chocha bana, usilete mambo yako hapa. Corona, hiyo ndio nini? Shenge ya Kenya kuna taarifa yenu basi. Magonjwa kama kijinga kijinga shiki ngozi kama hii. Hebu cheki black nigga. Lakini hii mna mchezo. Si pia huo ni ugonjwa ama kuna ugonjwa wa Afrika na tuweupe. Biko. Hana home game. Faili husema mwambie atudi. Kumwambia ikienda. Kila mshoi basi watuona matokeo yake nini. Yinyi watu, Masai amefika aenda ama arudi? Ah, Masai, niambie umetuletea dawa? Kama kawa kama dawa. Ukiona Masai jua dawa iko na ile asali na ile kitu nyingine. Alafu hero, nasikia huko majuma mzee kule kwenye mnakogana madawa mambo mzee. Unasemaje hizi madawa za corona? Ha? Ha? Hiyo corona ndio nini? Hebu msitusingue bana. Corona. Lali. Utanilipia miacha nishie zangu. Haya. Hapo tu. Yes. Nani mjasia nchi? Asante. Lali. Masai, na wewe nikupe nini mwanangu? Ah, mama, naomba ile kitu ya pembe tatu irarua ine. Oh, hiyo kama pembe tatu hivi? Eh, hiyo sijui, lakini na kaanye kundu nyekundu hiyo kama hiyo hiyo. Oh, hiyo iko. Kama ngapi hivi? Hiyo tatu. Oh. Isemwalo lipo na kama halipo linjiani laja. Masai, karibu hudumiwe. Asante. Wenzangu leo mmependeza. Mashallah. Acha kutuzingua. Naambia kweli wenzangu. Unajua kila sifa lazima isifiwe. Haya tuacheni haya. Wenzangu mmeyasikia mambo ya serikalini yatangaza? Mambo gani tena huyu? Mbona natamausha? Zangu, hivi uone idadi yaongezeka. Hebu kwa mwazi Lulu. Idadi ya nini? Idadi ya maambukizi ya ugonjwa wa corona wa Kenya tumeisha. Ah Lulu. Hii ni njama serikali tu. Nilisikia kila nchi itakathirika na corona basi itapata msaada. Unajua kuna mambo mengine si ya kufanyia mzaha. Tatu. Haya mambo si mzaha. This is real. Hizi ni propaganda tu, hamna lolote. Tuangalie habari wewe. Wewe na hisa taarifa habari utasaidia nini? Labda kipindi ambacho siwezi kukikosa. Maria. Huo wako na uchizi sasa. Taarifa habari na Maria kipi cha muhimu? Maria. Haki ya Mungu wewe mwendo. Jifanye hamnazo. Utakuja kushtukia Kenya imeuzwa wa China na watu wanahama. Sasa lao ingekuwa propaganda. Shule zingefungwa na kazi kusimamishwa. Sasa kama shule zimefungwa mbona mwanao ameenda? Nimemwambia aende tu akahakikishe. Si unajua hizo shule zetu za private. Maana sasa shikamoo. Maraba mwanangu. Je, ni mwanangu? Hai, vipi? Ndivyo hivyo mama, tunaomba turudi nyumbani. Chill na mali resumes. Hapo ndo umesema nini? Mbona ushanipiga tatu bila? Paka mambo yawe sawa. Or in the other words, until the situation is contained. Tosha mama, tunajua mzungu. Habari ndo hiyo, kwa leo msitaka kujua. Haya wenzangu, twende mwanangu ndani tukabadilishe nguo.
mmoja, kama mnavyoona kuna wageni hapa mbele yetu wamekuja kutuona sisi. Naomba mwasikize kwa makini. Wageni, karibu uwanja wenu. Asante sana. Hamjambo? Hamjambo. Naitwa Aisha kutoka katika kituo cha afya jirani. Nimekuja hapa na wenzangu ili kuhamasisha kuhusu janga la corona. Ninyi watu mmetoka wapi kwanza? Tumetoka katika kituo cha afya cha Mikindani Medical. Nadhani mkitoka hapa ndio tutacheka kidogo. Ama vipi jamaa? Haya, naomba mtulie tafadhalini. Maana tumekuja nao hapa na muhimu sana. Naomba mtu lazima sikieni ili tuweze kuendelea. Aisha, unaweza kuendelea. Mwenzangu anatoka kuongea vipunde, anaitwa Kazimoyo. Na upande wa kushoto hapa niko na Sabina. Kiukweli ugonjwa wa corona si ugonjwa wa... Sasa tujikinge vipi? Ndio. Turejee kwa swali lake yule mama pale. Amesema kuhusu njia za kujikinga na corona. Moja wapo ikiwa ni kuosha mikono yako mara kwa mara, kutumia maji yanayotiririka na sabuni. Pili, kujiepusha na msongamano wa watu. Tatu, ikiwa huna kazi yoyote, yaani kifupi kama huna kazi ya maana, basi ukae nyumbani ili uweze kujilinda zaidi. Asante. So mzee, si kama maasi la penye mnadaisha, sijui tukae kwa nyumba nini, mambo kama hayo itakuwaje maana nje yote bado? Acha nimkaribishe bwana Katana aweze kutueleza mengi kuhusu mikakati ya serikali dhidi ya janga la corona. Kuhusu mikakati ya serikali, tumepanga mikakati kabambe sana kufaidisha wananchi wake. Kwa mfano, kuna pesa kila wiki, kuna baadhi watu wanafaidika nazo. Isitoshe, chakula kinapewana. Kwa mfano, serikali yetu ya county kupitia kwa gavana wetu bwana Hassan Diop tayari ashaanza kugawanya, ama sivyo? Ama hamjapata nyinyi? Hebu tuangalie jinsi wauguzi na madaktari wanavyoishi kukabiliana na janga hili. Jeuri iliyofanya Waamerika mpaka saa hii, kibri ni kwetu. Tukikatazana hili, tutafanya nini? Ikae na lile mpaka lini? Mkeni. Kwa hiyo wenzangu wa Kenya, naomba tuwe ni wazalendo, tusikilize maagizo ya serikali na maagizo ya wizara ya afya. Yataisha, ni wakati tu utaisha. Kama ujijali mwenyewe, basi jali mwenzako. Ndio wageni, tuko tayari pambana. Tuko tayari. Mimi. Corona shika.